Bwana Batwai. Bwana vitu naona hapa kwa mtandao bwana inanisinda bwana. Juzi bwana ulikuwa nasikia vile Ruto alikuwa anasema eti judiciary eti wanasema eti wanazuia agenda yake. Unajua kitu Ruto alifanya? Si Ruto alitoka tu State House bwana usiku bwana akaenda mpaka huko kwa kina Mata Kome. Akasimama kwa geti ya Mata Kome mpaka asubuhi. Na hiyo uliona wapi? Si kwa mtandao. Na that's why nime notice hata ukiona sasa hii Ruto vile ana operate. Si unaona hata Charlene Ruto ametumwa kwa kina Dady Owen. Si ati kumuoa ni kumficha huko. Sasa pretend. Si unaona kama zile movies za Nigeria. Mtu ana pretend ati ametoka kwa poor family, poor family ili asikidnapiwe. But why uliona wapi? Si kwa mtandao. Ndio maana nilikuwa naona Dady Owen. Unajua Dady Owen alikuwa akona nani? Charlene Ruto. Sasa ndio wewe unakaenda kampanya shopping bada lakini ile shopping vile nilenda ndani ya hiyo shopping vile alikuwa amenunua ilikuwa najua hapo kuna jambo bwana. Na hata squad yenye sahi wanaenda kuwa kama wana pretend tu kuwa kama flower girls nini ni manzi wa Facebook kimbikimbi omozi wanawa. Omozi wanawa pia. Nyamaza nyamaza. Mpaka sahi wamenyamaza. Hao watu wameshaingizwa box. Hata ukiona Raila vile alikuwa anaongea last time. Raila ndiye alikuwa anataka huyu sasa boy wake yawe Charlene Ruto. But why you learn wapi? Kwa mtandao. Ndio maana Raila alikuwa anateka sana unajua tangu nani Charlene anaonekana na Dady Owen. Raila ametoka nje bwana anapiga hii serikali kabisa bwana. Ni kama alikuwa anataka maybe kijana yake maybe kama Gaucho. Yawe huyo dem. Na yule uliona wapi? Si kwa mtandao. Na nime notice hata hii kuja madhara ya Raila si cheti nini. Si unaona anataka kurudisha maandamano. Alisema anataka kurudisha maandamano. Hiyo maandamano anataka kurudisha juu unajua hata hii project ya kufika tu Ruto kwa kina Dady Owen imetumia 300 billion Kenyan shillings. What? 300 billion? Expensive. Unajua kuficha hata tajiri ina cost how much? But wewe uliona wapi? Si kwa mtandao. Ndio maana nilikuwa na sketi eti watu walikuwa nasema eti hii serikali wanapora pesa kumbe ni hiyo pesa. Sahii hata kuna vile kwa kina Raila. Sahii. Kuna jengwa hizi pipes za kwenda Russia. Yaani Raila anaweza toka tu from home to Russia bila kupanda ndege. Kwa simu. Juu unajua sahii apatani na serikali pia inamtafuta juu hii project alikuwa juu. But wewe uliona wapi? Ndio maana nilikuwa nasikia hata government walikuwa nasema vile Raila ameanza hivyo. Itata pesa central bank pale itabidi wachimbe hapo ndani ya bank. Iti pesa sasa waende wake underground. Kwa shule sasa utakuwa unapita hapo central bank. Auoni central bank? Si kwa mtandao. Na nime notice unaona hata pesa sasa hii. Sasa hii tunaona pesa za mwaka iliyopita ndio zinatoka. Sasa pesa 19 what? Pesa nimesikia pesa mpya sasa hii yenye itatoka 2027. Raila this time round amepanga. Yeye ndiye anachukua serikali kuna picha yake. Watu wao unasema ukweli. Kwa mtandao unasema ukweli. Ndio maana unaona na Raila sasa ina vashuti zingine. Kumbe ameko kwa pesa. Kwanza hiyo suti yenye amevaa latest akiongea na watu. Hiyo ndio picha yake yenye iko kwa pesa sasa. Ndio maana nilikuwa naona watu wajanza wanasema we want our country. No, kumbe pesa ilishatengenezwa. You need to check that before saying. This guy is the one. You are seeing this guy like bwana but why? Bwana umesikia kitu Diana alifanyia Bahati bwana? Diana bwana walienda na Bahati bwana kwa club bwana. Bwana Diana bwana akaanza kukuruka kwa viti bwana kuruka kwa viti bwana kumbe faa na kwa najua faa ilikuwa juu. Bwana si faa ilikata wig ya Diana bwana. Bahati akarudisha Diana nyumbani bila wig. Na yule uliona? Si kwa mtandao. Na nime notice hata pesa yenyewe kina Diana walilewa nayo. Unajua Diana na Bahati walipelekwa State House sahi wafungulie Ruto na Rachel Kopo Channel. Unaona yao ni successful. But why na yule uliona wapi? Bwana miza hata nilikuwa nasikia hata KRG the Don. Wewe bwana kwani usikii vitu bwana? KRG the Don sasa nasikia ti Bahati amelalia bwana KRG the Don sasa anatembea na Diana mpaka hata juzi. KRG ndiye alikuwa amenunia Diana pombe ya 156 million. Bwana kwa hiyo la biko West. Yo uliona wapi? Si kwa mtandao. Na nime notice hata ukiona sahika ya KRG na Rico hawabishani. Wamenunua meli. Imeleta matishu. Wanataka kufungua kampuni ya tishu. Kwa jina Eriko. Sasa hivi wamepunguza uchafu. But why you liona wapi? Si kwa mtandao. Bwana mimi kuna vitu vingine. Unaona jua nani Alpha mwana mtule. Ile story bwana ile Alpha mwana mtule alikuwa kwa hospitali eti. Itikumbe huyu ako Alpha mwana mtule. Itikumbe wanakuanga twins. Uliona wapi? Si kwa mtandao. Na nimeona tu ukiona hata kina tumbili wana apologize kitu wrong. Kumbe uliona yenyewe mimi niliona huyo jamaa si mwana mtule. Juu unajua mwana mtule. That's why. Hata kina Riku walikuwa wananunua container. Riku alikuwa Russia, akona Putin. Sasa hii
sahi hata Eriko pesa alifanya sana. Sahi Putin anataka kuweka vice president wa Russia. Eriko? Eriko moja. Wewe uliona wapi? Kwa mtandao. Oh, ndio bwana jana bwana Eriko bwana jana nilikuwa nasikia jana hata history yenye Eriko alikuwa anasema tunachanga pesa eti sisi kwa sisi. Unajua sisi kwa sisi ni nini? Ni. Sio nasaidia Trump ku campaign huko Kenya. Uliona wapi? Si kwa mtandao. Sasa hii unaona sasa vile Trump anataka ku campaign Kenya sasa iitwe province. Kenya Uganda province. Nini? So Raila kitu anafaitia the reason why amenyamaza. Yeye anataka tu akishaunda territory hivyo akuje sasa nyakuwa kuwe president of Africa. Hey, watu wao uliona wapi kwa mtandao? Oh, ndio maana hata nilikuwa nasikia tu Tilebrown na Sniper wanatolea Trump ngoma ya ku campaign. Walikuwa kwa studio, hii studio nani? Hii studio inaitwa EMB, ile ya Bati. Utilebrero walikuwa hapo walikuwa natolea nani anthem ya campaign. Na si uliona kama utilie na Sanalpi wamepelekwa kuona Moon na Enolmas. Eh, but wewe gumu unaonanga hizi vipi? Kwa hiyo uliona wapi? Sikuwa mtandao. Oh, eh bwana mimi wasanii wananishona na PTVC na nani? PTVC. Na huyu bwana aka alikuwa anaitwa Simba Boy. Unajua kitu kimefanyika? Bwana wewe. PTVC juzi alienda kutembelea nani? Nani Simba Boy? Sasa si akaenda kwa bedroom bwana hivi kumbe akapata Siboboy ametoka kwa bafu. Na nikuambie. Hiyo kitu yenye mnasemanga ati yo Steve ndio bwana wa Pretty. Steve ni mtoto wa Pretty ni vile inafichwa kwa mtandao. Ah! Kwa maana alienda kwa hiyo bedroom akatoka tu nje akipiga nduru. Na kutuza Steve ulikuwa unasikia akisema ati hawajafanya ile kitu. Steve ni vajo. Ni mtoto wake. Hiyo uliona wapi? Si kwa mtandao. Oh! Eh bwana mimi Steve hata mimi namuogopa sasa bwana. Ni vajo. Eh, let's go. Okay. Ni vajo. Wacha miadarati gani ni vajo. Ni mwanaume kama ulewi lazima ukue umweli wa madem. Mbona yeye mtandao.